Sefania. Sefania sura ya kwanza. Neno la Mwenyezi Mungu lililomjia Sefania mwana wa Kushi, mwana wa Gedalia, mwana wa Amenia, mwana wa Hezekia, wakati wa utawala wa mfalme Yosia, mwana wa Amoni, mfalme wa Yuda. Mwenyezi Mungu asema, nitavifagilia mbali viumbe vyote duniani, wanadamu, wanyama, ndege wa angani na samaki wa baharini, vyote nitaviangamiza. Waovu nitawaangamiza kabisa, wanadamu nitawafagilia mbali duniani. Nitaunyosha mkono wangu dhidi ya nchi ya Yuda, kadhalika na wakazi wote wa mji wa Yerusalemu. Nitaangamiza mabaki yote ya Baali kutoka nchi hii, na hakuna atakayetambua jina lao. Nitawaangamiza wote wanaosujudu juu ya paa, wakiabudu jeshi la mbinguni. Nitawaangamiza wale wanaoniabudu na kuapa kwa jina langu, hali wanaapa pia kwa jina la Mungu Milkomu. Nitawaangamiza wote walioniacha mimi Mwenyezi Mungu, wote walioacha kunitafuta na kuniuliza shauri. Nyamazeni mbele ya Bwana Mwenyezi Mungu, kwani siku ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Mwenyezi Mungu ameandaa dhabihu, nao aliowaalika amewateua. Mwenyezi Mungu asema hivi: katika siku ile ya karamu yangu, nitawaadhibu viongozi wa watu hao, kadhalika na wana wa mfalme, pamoja na wote wanaoiga desturi za kigeni. Siku hiyo nitawaadhibu wote wanaoruka kizingiti cha nyumba kama wapagani, wanaojaza nyumba ya Bwana wao vitu vya dhuluma na wizi. Siku hiyo, nasema mimi Mwenyezi Mungu, kutasikika kilio kutoka lango la samaki, maombolezo kutoka mtaa wa pili, na mlio mkubwa kutoka milimani. Lieni, enyi wakazi wa Makteshi, wafanya biashara wote wameangamia, wote wapimao fedha wamefutiliwa mbali. Wakati huo nitaupekua mji wa Yerusalemu kwa taa. Nitawaadhibu wanaoishi wametulia kama machicha ya divai, wote ambao husema mioyoni mwao, Mwenyezi Mungu hatafanya kitu chema au kibaya. Utajiri wao utanyakuliwa na nyumba zao zitaachwa tupu. Watajijengea nyumba lakini hawataishi humo, watapanda mizabibu lakini hawatakunywa divai yake. Ile siku kubwa ya Mwenyezi Mungu imekaribia, iko karibu na inakuja mbio. Mlio wa siku ya Mwenyezi Mungu ni wa uchungu. Hapo shujaa atalia kwa sauti. Siku hiyo itakuwa siku ya ghadhabu. Ni siku ya dhiki na uchungu, siku ya giza na huzuni, siku ya uharibifu na maangamizi, siku ya mawingu na giza nene. Siku hiyo ni amlio wa tarumbeta ya vita dhidi ya miji ya nyangome na kuta ndefu. Kwa kuwa watu wamemkosea Mwenyezi Mungu, yeye atawaletea dhiki kubwa, hivyo kwamba watatembea kama vipofu. Damu yao itamwagwa kama vumbi na miili yao kama mavi. Fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuwaokoa katika siku hiyo ya ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa moto wa wivu wake dunia yote itateketezwa. Kwa ukamilifu na kwa namna ya kutisha atawafanya wakazi wote duniani watoweke. Sefania sura ya pili.
Kusanyikeni, kusanyikeni enyi taifa la watu wasio na aibu, kabla hamjapeperushwa mbali kama makapi, kabla haijawajia siku ya hasira kali ya Mwenyezi Mungu, kabla haijawajia siku ya ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Mtafuteni Mwenyezi Mungu enyi wanyenyekevu wote nchini, enyi mnaozitii amri zake. Tafuteni uadilifu, tafuteni unyenyekevu. Labda mtayepa siku ya ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Mji wa Gaza utahamwa. Ashkeloni utakuwa tupu. Wakazi wa Ashdodi watatimuliwa mchana na wale wa Ekroni watangolewa. Ole wenu wakazi wa nchi za pwani, watu mnaoishi huko Krete. Mwenyezi Mungu ametamka dhidi yenu, enyi wakazi wa Kanaani, nchi ya Filistia. Mimi nitawaangamiza, asibaki hata mkazi mmoja. Nanyi nchi za pwani mtafanywa kuwa malisho, mtakuwa vibanda vya wachungaji na mazizi ya kondoo. Nchi ya pwani itamilikiwa na mabaki ya ukoo wa Yuda. Watachunga mifugo yao huko. Nyumba za mji wa Ashkeloni zitakuwa mahali pao pa kulala. Maana Mwenyezi Mungu, Mungu wao, atawakumbuka na kuwarudishia hali yao njema. Nimeyasikia masuto ya Moabu na dhihaka za Waamoni, jinsi walivyowasuta watu wangu na kujigamba kuiteka nchi yao. Kwa hiyo niishivyo mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi, mimi Mungu wa Israeli, Moabu itakuwa kama Sodoma na Amoni itakuwa kama Gomora. Nchi zake zitakuwa za viwavi na mashimo ya chumvi, zitakuwa ukiwa milele. Watu wangu watakaobaki wataziteka nyara, watu wa taifa langu waliosalia watazimiliki. Hayo yatakuwa malipo ya kiburi chao, kwa sababu waliwadhihaki na kujigamba dhidi ya watu wa Mwenyezi Mungu wa majeshi. Mwenyezi Mungu atakuwa wa kutisha dhidi yao. Miungu yote ya dunia ataikondesha. Mataifa yote duniani yatamsujudia, kila taifa katika mahali pake. Nanyi watu wa Kushi pia mtauawa kwa upanga wake. Mwenyezi Mungu atanyosha mkono wake kaskazini na kuiangamiza nchi ya Ashuru. Ataufanya mji wa Ninewi kuwa ukiwa, kuwa mahali pakavu kama jangwa. Makundi ya mifugo yatalala humo, kadhalika kila mnyama wa porini. Tai na yangeyange na korongo wataishi juu ya nguzo zake. Bundi watalia kwenye madirisha yake. Kunguru watalia kwenye vizingiti. Maana nyumba zake za mierezi zitakuwa tupu. Je, huu ndio mji uliojivuna na kuishi kwa usalama, mji uliojisemea, ni mimi tu, hakuna mwingine? Jinsi gani umekuwa mtupu na makao ya wanyama wa mwituni! Kila apitaye karibu atauzomea na kuudharau. Sefania sura ya tatu. Ole wake mji wa Yerusalemu, mji mchafu, najisi na mdhalimu. Hausikilizi onyo lolote, wala haukubali kukosolewa. Haukumtegemea Mwenyezi Mungu kamwe, wala kumkaribia Mungu wake. Viongozi wake ni simba wa ngurumao. Mahakimu wake ni mbwa mwitu wenye njaa jioni, wasioacha chochote mpaka asubuhi. Manabii wake ni watu wasiojali na wadanganyifu. Makuhani wake wamevitia najisi vitu vitakatifu na kuihalifu sheria kwa nguvu. Lakini Mwenyezi Mungu aliye mjini humo ni mwadilifu. Yeye hatendi jambo lolote baya.
kila siku asubuhi hudhihirisha kauli yake. Naam, kila kunapopambazuka huitekeleza. Lakini wahalifu hawana aibu hata kidogo. Mwenyezi Mungu asema, nimeyafutilia mbali mataifa. Kuta zao za kujikinga ni magofu. Barabara zao nimeziharibu. Na hamna apitaye humo. Miji yao imekuwa mitupu, bila watu na bila wakazi. Nilisema, hakika mji huu watanicha na kukubali kukosolewa. Hautaacha kukumbuka mara hizo zote nilizowaadhibu. Lakini watu wake walizidisha tamaa zao za kufanya matendo yao kuwa upotovu. Kwa hiyo ningojeeni mimi Mwenyezi Mungu. Ngoja siku nitakapoinuka kutoa mashtaka. Nimeamua kuyakusanya mataifa na falme, kuyamwagia ghadhabu yangu, kadhalika na ukali wa hasira yangu. Dunia yote itateketezwa kwa moto wa ghadhabu yangu. Wakati huo nitaibadili lugha ya watu. Nitawawezesha kusema lugha adili ili waniite mimi Mwenyezi Mungu na kuniabudu kwa moyo mmoja. Kutoka ng'ambo ya mito ya Kushi, watu wangu wanaoniomba, ambao wametawanyika, wataniletea sadaka yangu. Siku hiyo haitakulazimu kuona aibu kutokana na matendo yako ya kuniasi. Maana nitawaondoa miongoni mwako wale wanaojigamba na kujitukuza, nawe hutakuwa na kiburi tena mlimani mwangu mtakatifu. Nitakuachia watu wapole na wanyenyekevu, ambao watakimbilia usalama kwangu mimi Mwenyezi Mungu. Waisraeli watakaobaki hawatatenda mabaya, wala hawatasema uongo, wala kwao hapatapatikana mdanganyifu yeyote. Watapata malisho na kulala, wala hakuna mtu atakayewatisha. Imba kwa sauti, ewe Sioni, paza sauti, ee Israeli. Furahi na kushangilia kwa moyo wote, ewe Yerusalemu. Mwenyezi Mungu amekuondolea hukumu iliyokukabili. Amewageuzia mbali adui zako. Mwenyezi Mungu, mfalme wa Israeli, yuko pamoja nawe, hutaogopa tena maafa. Siku hiyo, mji wa Yerusalemu utaambiwa, usiogope, ee Sioni. Mikono yako isilegee. Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu. Atakutuliza katika upendo wake. Atakufurahia kwa kuimba. Nitawakusanya wanao usikitikia mkutano wa ibada. Hao waliokuwa wakwako, ambao mzigo uliokuwa juu yake ulikuwa fedhea kwao. Tazama, wakati huo nitawapatiliza watu wote wanaokutesa. Nami nitamponya yeye achechemeaye. Nami nitamkusanya yeye aliyefukuzwa. Nami nitawafanya kuwa sifa na jina. Hao ambao fedheha yao ilikuwa katika dunia yote. Wakati huo nitawaingizeni, na wakati huo nitawakusanya. Kwa maana nitawafanya ninyi kuwa sifa na jina miongoni mwa watu wote wa dunia, nitakapowarudisha wafungwa wenu mbele ya macho yenu, asema Bwana.